Mara nyingi wakati ambapo jina la Bahati linapotajwa, kiki na controversy hulifuata hili jina lake. Na mwanamuziki huyu amekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii for many days right now. Nakumbuka vyema ilianza around last week baada ya mwanamuziki huyu kujaribu kumrekebisha Harmonize kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Na baadaye mwanamuziki huyu akashangaza mashabiki wake baada kudai nywele yake kwenye rangi ya pink hivi. Na baada muda mfupi mwanamuziki huyu akaachilia ngoma fulani pale kwenye YouTube, ngoma inayoitwa Toto si Toto. Na mashabiki kwenye mitandao jamii wakakuwa kisema kwamba huyu mwanamuziki amekuwa kitafuta kiki ndipo aweze kupromote huu wimbo wa Toto si Toto. Na pia kukatokea tetesi kwamba mwanamuziki huyu baada ya chilei ngoma ya Toto si Toto ni mwanzo wake wa kuanza kufanya nyimbo za secular na ametoka kwenye nyimbo za injili officially. Na mwanamuziki huyu ameweza kuzungumzia kuhusu hayo madai kwa mara ya kwanza. Lakini kabla tujiendelea kana mara wako wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali make sure msubscribe na hiyo kengele tukautukia hapo mbele, make sure umebonyeza pia ili uweze kupata our next trending stories. Na tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2020 mwanamuziki Bahati kupitia interview fulani akiwa na Jalango pale kwenye YouTube ameweza kuzungumzia kuhusu hayo madai ya kwamba amewacha kuimba nyimbo za injili. Kumbuka vyema tangu huu mwaka uanze wa 2020 mwanamuziki huyu amekuwa akifanya kolabo na wasanii wa secular kwa wingi. Na Wakenya wakaanza kusema kwamba huu msanii ameamua kufuata mikondo au mtindo wa Willy Paul ambaye alikuwa mwanamuziki wa nyimbo za injili na akaamua kufanya nyimbo za secular squeeze. Na sasa watu wakaanza kusema kwamba Bahati ameamua kumfuata Willy Paul. Na sasa mwanamuziki huyu akiwa na interview na Jalango pale kwenye YouTube akasema kwamba yeye si ati ameacha kuimba nyimbo za injili. In fact, he is the top gospel artist in Africa. Na kwamba yeye hajaacha kuimba nyimbo za injili. Are you still in the gospel industry? I'm Africa's best gospel artist. Africa's best gospel artist. Yes. Na pia mwanamuziki huyu akaweza kuachana au kuwachongoa na kukejeli wasanii fulani wenye kufanya nyimbo za injili. Sana sana wale ambao huimba worship song. Na kulingana na Bahati anasema kwamba wasanii hao ambao wanaimba nyimbo za injili in slow motion wanaziita ati ni worship. Wow, he is deeper than them. I'm the realest God, the realest. I think I'm deep more than most of these gospel artists when you wanaimba in slow motion, wanaita worship. Worship? Ithingine si worship, wanaimba tu in slow motion, di waka wanaimba, you know. But what is deepness? What is deepness? You know, me I live by John chapter 15. Ah, Bahati unajua kuchana watu jameni. Hmm. Wakati ambapo alipoulizwa Wakenya wanafaa kutegemea nini kutoka kwake ama wanatarajia nini kutoka kwake, Bahati akasema more inspirational Bahati and more entertaining Bahati. Lakini wewe maoni yako ni gani? Tuachie mwenye hapo kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.